Kuna mandalizo gani? Kwa nini sipaki gari? Usipaki pembeni kama gari kama pikipiki na mandalizo? Na wewe jamani, wewe nani? Nani huyu? Shirini 20% Manuola, Man Maji, Man Walter Combinenga, Combination Sound Wala Yanini Marumbano, Yanini Maneno Najiweka pembeni, nebusha msongamano Bora nitulie, nikoje jambo na mie Subiri kwanza machozi nafuta Nikikumbuka jinsi nilivyopataka Mchana mlemba mtamu kama batata Nilivyopata liza nimepata kumbe Nimepatikana Mita jakati sasa sitaki kupita Mwenzenu minaona noma Umalaya jatika shika Anagawa kwa kila rika Umalaya jatika shika Anagawa kwa kila rika Ebu shika taraka nenda Mambo uliotenda kuyavumilia nimeshindwa Nenda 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 hata kama zamani nilipenda Yanini Marumbano Yanini Maneno Najiweka pembeni na epusha msongamano Bora nitulie ningoje jambo na mie Zamani ni